Osteoarthritis. Elizabeth. Osteoarthritis. Yes. Your name is Elizabeth Birgen? From Nandi County. From Nandi County? Mm. You have had this problem for 25 years? So you don't walk or it's painful? It's painful everywhere. Every joint. My foot. Every joint is painful. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus, for the price you paid. Thank you, Holy Spirit, my helper. In the name of Jesus Christ of Nazareth, let the pain lose you. Arthritis lose her. In Jesus' name. Msaidie ni mzito, msaidie ni mzito. Go. When I want to fold my leg, my leg was not folding. Your leg was not folding? It was not folding. It was only what happened to you there? What happened to you? Tell us. When we prayed, what happened? I don't know. Eh? I had something from my legs. You felt something? All over my foot. Uh-huh. Kitu kama moto. Kama moto? Kutoka kwa mguu coming up? Then all of a sudden? Nikahamuka. You felt stand up. Thank you. Just walk, my man. Thank you, Lord. Tembea. How old are you, ma'am? Many years. How old are you? Many years. It was not bending. 9 years you cannot bend? 25 years. 25 years? Yeah. I was not carrying even 5 liters of water. You know her? You know her? My spiritual sister. This is your, you know her? You are my place. Unamjua? Ni nani wako huyu? She's my friend. Uh-huh. Nilidirect yeye hapa. Ulidirect yeye hapa? Why are you crying? Akakuja jana usiku. Kwa nini unalia? Mami sawa, you are sawa, go eat, sawa, walk with her. Thank you, Jesus Christ. Ukai mone, Jesu ne mwega. Thank you, Jesus. Hata mimi nimeshtuka kidogo. Niseme tu kweli. Mimi sitaenda kuzimu ati nimekudanganya ati sijashtuka. Hata mimi nimeshtuka. You know, I had pray for her. I had threw the cloth on her. Then, bam. Hata mimi nimeshtuka kidogo. Onani hapo nimeshtuka kidogo kusema ukweli. Unasikia hata nimeshindwa kusherehekea ile kelele yangu ya kawaida imekataa kutoka. So the friend tell us something. Friend yo, come. Tell us, tuambie kitu kidogo, nini ilifanya ukamwalika? Nilichua hapa. Eh. Last, ilikuwa mwezi wa sita tarehe moja. Eh. Sana ilikuwa nafuata TV. Eh. Nikaona TV Joshua. Eh. Nikafuata kidogo, nikaona yule anatembea na wheelchair. Eh. Ukisema, alikuwa anakuombea. Eh. Ulikuwa hapa kanisa. Nikafuata tu hivyo, mpaka nikaona... Hii ndio mahali nitakuwa nakuja. Nikaanza kukuja kutoka, sijui ilikuwa wakati wa, kulikuwa na
Come. Hata hiyo siku nilikuja kununua nini. Bakechi nikatumia brother angu mwenye ako nyumbani sasa. Alishindwa kukuja. Ndio nikaambia huyu dada, ukuje kuna uponyachi hapa. Akasafiri jana usiku. Nikaendea classic asubuhi na tukakuja mpaka hapa. Na sasa Mungu amefanya. Amepona. Ai tumeshukuru. Hey. Hata brother angu atapona. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Elizabeth Duke kutoka Nandi County. Nimekuwa na hii ugonjwa arthritis 25 years ago. Nilisafiri jana kutoka nyumbani nikikuja hapa. Na nimeona mkono wa Mungu nimepona katika jina la Yesu. Nimshukuru Mungu nitasiti kutumikia. Nitasiti kukuja kwa hii kanisa ngali ni mbali. Amen. Mungu ni mkuu kwa hii kanisa. Amen. Mimi nimeishi kwa kanisa tangu utotoni. Yaani sioona utukufu kama hapa. Mungu ni mkuu. Namshukuru. Asante Yesu. Asante. Nilikuwa sinami hivi. You Jesus. Sitembei kama ninakunja miguu hivi. Eh. Lakini nimeona utukufu ya Mungu. Asante Mungu, Yesu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Amen. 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 Amen.